edit. Ni pesa wekeza. Naitwa Timothy Waswa Sifuna. Si tunaishi Saika, Kango the Rotary. Mimi ni mama ya Timothy. Timothy alikuwa na shida ya watu wadogo. But sasa tukwa na ile uwezo ya kumtibu. Tukenda clinic, corona ikaingia. So akasema tusiende ndio tusichanganyike na wale watu wa ugonjwa ya corona. So tukastop kwenda clinic. Lakini saa tukarudi kukaa tu home. Isia nikaona mtu. Ujumbe na marafiki wangu wawili WhatsApp wakini. Ujumbe akisema kama unajua mtoto wako akona shida ya roho, mpeleke Gertrude. Kuna madaktari wamekuja kusaidia. So tukachukua hatua, tukakuja huku. First nilienda ya Doni, but Doni akaniambia nikuja huku mimi. Ndio tukakuja. Kwa bahati nzuri tukapata hiyo nafasi. Timothy akachukuliwa. Akafanywa surgery. Sahi naona tofauti mkubwa sana tangu vile alikuwa ile mara ingine juu. Kifua yake ilikuwa imeisha kabisa. But since afanyiwe ile operation, naona ni kama amefanana na wale watoto wengine wenye wamezaliwa na wake. So ni mimi kuwa napenda kurudishia tu shukurani wale wote wenye walisimama kwa ajili ya watoto wenye hawajiwezi kama Timothy, wakajinyima wakajinyima kututolea. Mungu awabariki sana. Na pia madaktari wa Gertrude wenye walitupea nafasi tukakuwa mahali hapa, walikuwa wazuri sana, hata si kwa isikia kelele ama harassment kama hizo hospitali zingine. Hizo hospitali zingine unapigwa makelele, sijui ni mama weni mama kweli, sijui nini, but huku si kwa isikia hiyo sauti. Mpaka vile tulitoka tukafika, hata sisi wenyewe tuko tunataka kwenda home by the, hata Timothy akwenda ile tu ya upendo, ile tu yani ile treatment, ile tu yani kutupea tu moral na kutuongelesha vizuri inafanya tu uishi huku. But sasa unajua haiwezekani, inatakana twende home tutupe ingine space. Tunasema ni asante sana, wabariki kabisa. Mungu awabariki kabisa. Na wale wote madaktari walitoka huko nje wakakuja, wale wa Rotary pia, Mungu azidi kuwabariki, wasikufe moyo, waombea tu Mungu awape nguvu, awape maisha marefu, ndio wakuje kusaidia watoto wengine. Najua kuna watoto wengi sana, but ile ujumbe najua haikuwafikia juu, maybe tuseme kama wako huko hizo huko mtaani, maybe hawana hizi simu za kuwafikisha hiyo ujumbe. So inabidi tukitembea, maybe tu okay, mimi ningesema maybe kutembea pia ingekuwa vizuri, na wale wa mashinani pia wapate hii ujumbe. So sijui kama kule mashinani pia kuna Gertrude ama ni huko tu. Ningeomba kama ingekuwa pia huko, au pia wapate kufaidika kama sisi tumefaidika. Barikiwe sana. Kabla nifanyiwe sajari, nilikuwa ngaya nasikia mgonjwa kila mara. Kabla nikuja huku nilikuwa naishi ushago. Sasa ilikuwa nikienda shule, after one week haishi, nasikia kichwa na noma, mwili nachoka sana, rudi home na kaa home. Sasa vile nilikuja huku hivi ndio
sijui siku moja nilikuwa utu. Nikasikia kichwa kanuma, nikaambia mama. Nasikia mgonjwa kichwa inanuma. Nikanipeleka hospitali. Kupeleka hospitali yao kulipimwa kani. Pia tu dawa na tukarudi home. Kasema yao ni kichwa. Pia after 10 week next day nikaambia mama nasikia vibaya. Mama akakuja akaniambia kuna watu wa Gertrude wamenitumia message. Kasema ati kama tutaweta kuna ugonjwa roho. Akawaende huko hivyo. Na mimi na mama tukasema tutaenda huko hivyo tutonika tutapata nafasi. Na kibati mzuri ya Mungu tukakuja tukapata. After surgery sign nasikia tu niko. Poa naweza tembea. Naweza hadi lala vizuri. Mama sayashtuki juu sina shida yoyote. Sisikii kichwa kuniuma kila mara. Oh, tu mwati alikuwa akiamka asubuhi mimi niko na Mungu asante. Nilikuwa tu naambia Mungu asante kwa kumsha. Juu si rahisi. Si rahisi kuishi na mtoto kwa kumula. Yaani unajua tu ni mgonjwa na mula mwezo. But Mungu naye ni nani. Akajibu maombi wakati wake. Wale wazazi wenye wako na watoto wa shida ya roho, basi kufe roho waone kama huku ni mbali ama hawawezi fika. Wakifika, watoto wao watatibiwa na watakuwa sawa. Vile tu wetu wametibiwa. Thank you, Rotary!